Siku ya leo, serikali ya China na serikali ya Tanzania zimetiliana saini mkataba wa kufungua soko la maharage ya soya kutoka Tanzania kuingia hapa China. Kama inavyofahamika, China ni soko kubwa la soya duniani. Kwa mwaka wanaagiza tani milioni 88 za maharage ya soya kutoka nje. Nchi yetu sasa imeingia kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yataanza kuuza maharage ya soya katika soko kubwa la China. Na bahati nzuri, maharage ya soya kwenye nchi yetu yanastawi katika mikoa 20 na zaidi. Kwa hiyo tunaamini kusainiwa kwa mkataba huu kunafungua fursa muhimu, fursa adimu kwa wakulima wetu, wafanyabiashara wetu kuweza kuzalisha na kupata soko la uhakika hapa nchini China. Kusainiwa kwa mkataba huu ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli za kufungua fursa za masoko kwa Watanzania nje ya nchi. Na tunafurahi kwamba mkataba huu sasa utawezesha wakulima, hususan vijana, akina mama, kuwa na uhakika wa kipato kutokana na mauzo watakayofanya kwenye soko la China. Maharage ya soya hapa China yana matumizi makubwa ya aina tatu. Matumizi ya kwanza ni matumizi kwa ajili ya chakula cha kawaida. Matumizi ya pili ni kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya kupikia kwa matumizi ya binadamu. Na matumizi ya tatu ni kwa ajili ya kulishia mifugo. Kwa hiyo demand hapa China ni kubwa sana, na supply yetu sisi kwa vyote vile, chochote tutakachozalisha kitapata mnunuzi hapa China. Na tayari kuna makampuni kadhaa yameshatuomba hapa ubalozini tuwaunganishe na wauzaji wa maharage ya soya. Kinachofuata baada ya kusaini huo mkataba ni kwa wale ambao wanataka kuuza maharage ya soya China, lazima wajisajili katika wizara yetu ya kilimo, na baada ya hapo wapate leseni kutoka wizara yetu ya viwanda. Na baada ya hapo basi majina yao yataletwa huko China kwenye mamlaka za China, ili sasa waweze kufanya shughuli za mauzo ya maharage ya soya. Hapa kila mlo wa China lazima uwe na maharage ya soya. Ukienda kwenye supermarket za China ni soya tupo. Ukienda kwenye masoko, soya kwa wingi. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, tuichangamkie hii fursa ili tusaidie kutuondoa kwenye harakati za kupambana na umaskini. Asanteni.